Halo, aku yang cuma mau bisik dari Wukar Sanasaran. Halo, saya Linda dan Rainbow dan Channel Fashion. Karibu tuangalie kwa pamoja design nzuri, design classic, design za kisasa kabisa, mishono pambe, mishono inayokwenda na wakati, na tumeota njoo kuangalia video hii. Tafadhali comment hapo chini kwa maoni na ushauri na wengine waweze kuona. TikTok utapata kama ati ya Hoots Halo 4, pia Facebook group utapata katika group letu la mishono mipya ya vitambaa. Karibu sana, enjoy.